Okay, kwa majina yangu naitwa Rukia Wangai. Tuko na usuni sana ambapo tumepata chief town wetu amecommit suicide. Na tujui maana na sababu. Na usuni kwamba alikuwa anatusaidia tukiwa wengi. Na ambapo tumempata amecommit suicide ni pale kwa mwembe yake, na alikuwa amecommit suicide na yeye kamba ya kizima ya maji clean rope. Na kila mtu wako hapa anahusunika ndio hiyo maneno, na tulikuwa tunampenda tu sana kwa sababu alikuwa anatusaidia tukiwa wengi. Na sasa tuna appreciate hiyo maneno, atutafumilia na Mungu atatubariki tupate chief town mwingine kama huyo. Kwa majina naitwa Tyson Mothomi Mbaka. Mimi ni mkaaji wa Kibogwa na nimekuwa hapa kwa muda wa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10. Na asubuhi ndio tumepata hii habari ya kwamba ndugu yetu ametuacha. Na Senge amekuwa rafiki wa kila mmoja, kuanzia watoto mpaka watu wakubwa. Hatujai kuwa na shida yoyote, sababu amekuwa pia mmoja wetu ambaye alitusaidia kusofu mambo ambayo yalikuwa yanatokezea maybe tukiwa hapa katika mji huu wa Kibogwa market. Na tumesaidiana kwa kazi nyingi, sababu amekuwa sabu area manager ambaye amesofu mambo mengi ya watu na kuwahimiza watu wakae salama bila ugomfi na bila matatizo. So tumeshangaa kupata kwamba ameshaondoka, ametuacha. Lakini pamoja na hayo tunaachia Mungu kila jambo. Tunatakia familia heri jema, wavumilie, wakijua ya kwamba yashapita, wakubali tu yamepita, na tutazidi kuomba pamoja na wao na kukaa pamoja na wao mpaka tuweze kumpumzisha mahali ambapo atakuwa sawa. Jina naitwa Nicholas Kimanthi. Mi ni mkaaji wa Kibogwa for the last 21 years. Huyu mzee anaitwa Senge, alikuwa my immediate neighbor. Tulikuwa tunakaa na yeye hapa Kibogwa vizuri. Ndiye alikuwa Chivo Town wa hii market. Alikuwa mzee mzuri, alikuwa anatusikaniza hapa Kibogwa vizuri, sababu wakati tumekosana kidogo, wakati watu wamekosana kidogo, huwa tunakimbia kwake. Ya kwamba sisi zote hapa Kibogwa hakuna mtu ninawahi sikia for me hiyo miaka nimekaa 21 years. Sijawahi sikia mtu hata mmoja akiwa anaongea mabaya yake. Alikuwa mzee mzuri kwa watu wote wa Kibogwa. Leo asubuhi ni kwamba tumekuta akiwa amenjiang. Sasa tuko na husuni kwa roho zetu kama wakaanji wa Kibogwa, lakini sababu ni mambo ambayo sisi hatuwezi suia, tunasema ikuwe namna hiyo na hakuna lingine la kufanya. Majina ni Henry Ngai Ruganka, senior chief Doita location. Leo asubuhi saa 11 na 40 nilipigwa simu na mmoja wa wananchi wa Kibogwa market, akaniambia jamaa ambaye anaitwa John Micheni Bore, ambaye ni village manager ama mzee wa kijiji, ameonekana amejitia kitanzi. Nikapigia mdogo wangu Hassan Chief wa Doita sub-location, akakuja tukakutana na tukakonfirm kwamba amemweka kitanzi tayari na yuko hai. Tukapigia polisi wakakuja na wamechukua mwili wakapeleka Chuka County Referral Hospital mochari. Ile tu ningetaka kuambia wananchi ni kwamba mambo yakiwa mengi kwa mafikira, sababu inaweza kuwa ni mafikira yamekuwa mengi. Alikuwa mgonjwa na alikuwa amelazwa Kieni Hospital na akawa discharged. Kwa hivyo alikuwa ametoka hospitali
na akarudi nyumbani, alikuwa anatumia dawa. Uenda ikawa hiyo shinda alikuwa naye inaweza kuwa ndio ilisababisha ajifikirie kujiweka kitanzi ya ugonjwa. Mambo ya yakiwa mengi kwa mafikira, inapaswa mtu tu ajaribu kuona vile anaweza ongea na wenzake ili hayo mafikira yaweze kutoka pole pole, sababu mtu akiwa peke yake anaweza fikiria vibaya na ajitoe moyo. Ningeomba wananchi wajaribu kuona ya kwamba wameongea na wenzao, na kama sisi kama viongozi pia ukiona uko na shida mingi uje tu utuambie tukuongeleze, alafu mafikira ipungue.